Na mimi nitaendelea kuwaonya vizuri. Huku wemu, sisi tuko focused. Na sisi tuko mashambani. Sisi tuko kwa mabiashara. Wewe Raila Odinga. Na hiyo kichaa yako hiyo. Ya kufikiria Kenya itabaki kuwa slave. Ya wewe kukosa kushinda uchaguzi. Tafadhali. Na mimi nakuomba kama kijana ambaye ako in the National Assembly na ametumwa na watu wake wa Manyata. Achilia serikali ifanye kazi yake. 2027 wewe jipange. Hata kama uko 87 years, ingia kwa debe tena. Ushindwe tena. Na sasa uende nyumbani Bondo, uache sisi tuendelee na kazi yetu. Hapo mnasema hata watu wa Garigari. Sio iko sawa. Na kwa sababu kuna watu pia unasikiza hivi wanajaribu kuleta hiyo maneno hapa. Mada Karua na mtu anaitwa Kion. Hao watu wajue Mount Kenya region imekuwa imesafa sana kutoka kwa huyo mzee Raila Odinga. 2027 alifanya Mount Kenya watu wakafukuzwa kule wasingishwe. Asituletee tena kwa sababu sisi tunataka kubadilisha maisha ya wewe na sisi ya sisi. Na ya wale watu wanakuja after sisi. Si ni kweli? Na mimi najua our Lord Bishop wewe ni rafiki sana ya rais. Hata ni mtoto yako kama mimi. Tuendelee kuweka